Karibu kwa taarifa zetu, tuandamane hadi tamati. Waumini wa dini ya Kiislamu kote nchini wameungana na wenzao ulimwenguni kusherehekea sikukuu ya Eidul Fitri kuashiria kukamilika kwa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Viongozi wa kidini na kisiasa wamewataka Wakenya kuadhimisha sikukuu hii wakiwa na ujumbe wa amani, kushirikiana na kuenzi mafunzo ya imani. Viongozi wa serikali wamekemea siasa chafu zinazoshuhudiwa nchini, wakihimiza mshikamano, msamaha na kuwakumbuka wasiojiweza. Francis Mtalaki anaandaa taarifa hiyo na tutaipata katika muda usiokuwa mrefu. Kwingineko, huku Waislamu kote duniani wakisherehekea sikukuu ya Eidul Fitri kwa furaha na bashasha, familia ya Ibrahim Kiprop katika mtaa wa Matisi viungani mwa mji wa Kitale imesalia katika huzuni nzito. Mmoja wao alifariki lakini hadi sasa hajazikwa, hali inayochangiwa na deni kubwa la matibabu katika hospitali moja jijini Eldoret. Kwa mujibu wa familia hiyo, deni hilo linalokadiriwa kufikia shilingi milioni 2.8 limewazuia kumpatia marehemu mazishi kwa wakati unaostahili, kulingana na mafundisho ya Kiislamu ambayo yanataka mazishi kufanyika ndani ya saa 24 baada ya kifo. Wanasema hali hiyo imewaweka katika wakati mgumu kiroho na kihisia, wakihisi kunyimwa haki ya kimsingi ya kumstiri mpendwa wao. Kutafuta hizo pesa na pia tumelemewa kupata hizo pesa ambayo tumejaribu sana, tumeitisha hadi harambee tumpate 1,100 peke yake. Mjomba akikuwa tulikuwa tunasherehekea wote. Alikuwa atatuita kila mahali, atatupigia simu ataseme raundi hii Idi mtakuja tusherehekee nyumbani. Mjomba hajaonekana kwa hii Idi, hata hatujui kama ni Idi. Mjomba alikuwa anapenda watu, hakuwa na bagua yoyote. Mjomba alikuwa anapenda Waislamu wote. Waislamu msimwache kufikia kwa wakati wa msiba. Na serikali nyinyi hata mnaweza enda muongee na watu wa hospitali wenye wako na hiyo mwili, na waachilie mwili kweli, watupee mwili tusike na tutasema asante. Si hatujaweza kusherehekea Ramadhani juu dadi yako si amefariki. Tudai bili ya 2.8.